na sijawahi lala wiki mzima. Usiku na mchana maji nafunguliwa usiku. Ikinifika hapa ndio naambia watoto wangu tutakufa, hebu tukimbie. Tunakimbia tunaenda. Si ndio ile pale? Hapo hiyo gate unaona ya black, hapo mbele nyumba yangu iko tu hapo. So napita kwa sasa hivi tunaona maji. Tunaona maji. Hata hapo mbele maji imejaa. Mpaka saa hii tuko tu kwa maji. Nimepewa kaunga moja na nitakula tu hii. Sasa nitapikia wapi? Nitalala wapi? Tunaona niko na shida tu. Bado narudi kwa hiyo shida. Na ni mheshimiwa mgeni amekaa through at least. Hapana. Tunashukuru kwa hii unga moja. Lazima ushukuru. Nani labda amekuja kuwakaunga hizo? Sasa wenye kupanga sijui ndio wamepanga aje. Alafu wametuambia tuingie kwa class. Sisi wote tutatoshea kwa class. Na vile tuko wengi. Sisi sasa hivi tumepewa unga moja tunaenda kuingia kwa hiyo. Tulienda kwa watu wanapewa mali kubwa. Hakuna hata mattress, hakuna hata kiti. Ni wabaya, ni baya. Ongea hapa. Hata mattress, hata viti zote zililoa maji. Na sijawahi lala wiki mzima. Usiku na mchana maji nafunguliwa usiku. Ikinifika hapa ndio naambia watoto wangu tutakufa, hebu tukimbie. Tunakimbia tunaenda. Si ndio ile pale? Hapo hiyo gate unaona ya black, hapo mbele nyumba yangu iko tu hapo. So napita kwa sasa hivi tunaona maji. Tunaona maji. Hata hapo mbele maji imejaa. Mpaka saa hii tuko tu kwa maji. Nimepewa kaunga moja na nitakula tu hii. Sasa nitapikia wapi? Nitalala wapi? Tunaona niko na shida tu. Bado narudi kwa hiyo shida. Na ni mheshimiwa mgeni amekaa through at least. Hapana. Tunashukuru kwa hii unga moja. Lazima ushukuru. Nani labda amekuja kuwakaunga hizo? Sasa wenye kupanga sijui ndio wamepanga aje. Alafu wametuambia tuingie kwa class. Sisi wote tutatoshea kwa class. Na vile tuko wengi. Okay, wewe unataka usaidizi aina gani? Mimi wangenipea mattress ya kulalia tu. Unalalia wapi? Si hii maji haitakaa permanent, sitaisha. Sasa si tutarudi kwa nyumba. Watoto wetu lazima warudi shule wasome. Maji imeingia kwa nyumba ama kwa nyumba? Iko kwa nyumba mpaka inanifika hapa. So after watoto ama uko peke yako? Niko na watoto wangu wawili. Kumaanisha sasa hauna makazi kabisa. Sasa tunaona kwetu ni pale. Angalia ile maji hata sasa hivi maji mto na ile maji inatoshana. Uone pale. Maji na mto inatoshana. Twendeni tunayetu. Hebu twende tuone. Na tutapitia huko. Lakini bridge iko na maji. Mkwe na gambut. Mtapita. Lazima mkwe na gambut. Hamwezi pita bila gambut. Tukishindwa tutanini tu. Tutatoa viatu. Unaona huko mahali tuliingilia? Huko mahali watu walikuwa wanapounga tukidivert sasa tuingie ndani. Njoo hapo. Naona hii maji. Hayafika mahali unaona pale hiyo bomba. Umeona bomba? Kwa zile area mbili kule. Si kwa hizi nyumba ng'ambo hiyo hapo. Na lazima ni cross maji hivi ndio. So unavuka mto. Navuka mto ng'ambo ile nyingine. Ndio nikuje na huku. Nimepewa unga hii tutashiba na watoto. Lakini kwa kulala, kwa kupikia. Hii maji tena kama inaachiliwa kama leo. Unajua inaachiliwanga usiku. Maji. Hii maji saa hii haijakuja. Ikifika saa 11 jioni, katika mvua kakianza hivi kidogo. Sasa maji inaanza. Level ya maji inapanda. Sasa sisi mimi naambianga watoto wangu tuweke tu vitu tuko huko juu. Ile tutaokoa yenye hatujaokoa kama sasa hivi vitabu zimeloa maji. Nguo, mattress, viti, manguo, kila kitu. Hata viatu za shule watoto hakuna saa hii. Zingine zilienda na maji. Juu maji ikifika hapa inasomba vitu kutoka kwa nyumba. Kama hujafunga mlango itatoka tu na vitu yote.
Sasa hivi umepewa hii unga. Nimepewa hii unga. Umesema utaenda kuipikia wapi? Sasa kuna wamama tunakaanga na wao watatu. Wakati hiyo maji imefika hapa tunakaanga pale. Kuna kiwanja iko hapo. Mama watatu tunakaa hapo. Mvua ikikuja, saa zile sasa maji imefika hapa tunakimbia hapo. Tunakaa hapo kwa hiyo jiwe tunakaa mpaka asubuhi. Unalala kama mmeweka kwa jiwe? Hatulali, tuko tu hapo tumekesha mpaka maji inaisha. Unasemaje? Alafu ikiisha tunarudi, tunapanguza hiyo matope. Alafu pali pachache tu pa kupikia. Tena maji ikikuja tena tunakimbia hapo. Juu huku pia kumejaa. Na watoto pia mnaenda nao? Madhe, ningependa kukuuliza maybe kama umechukuliwa kwa hiyo video nyingine. Saa hii kitu gani unahitaji sana? Ungependa mtu akusaidie nayo? Shule kama saa hizi sijui kama mtoto wangu ataenda aje. Viatu zimeenda, vitu mingi zimeenda. Na mattress ya kulalia. Mattress ya kulalia. Mimi sihitaji nyumba. Niko na nyumba lakini kama hii maji itasimamishwa iwache kufunguliwa jioni, mimi sina shida. Maji tu ndio imenitesa. Chakula zangu zote zililoa maji. Hata ukienda kwangu utaona mchele imeloa yote maji. Hata unga hakuna kitu. Pole. Juu ya hii maji. Hii maji unasema inafunguliwa Sijui kwa damu. Walisema kuna damu zinafunguliwa juu. Zikiachwa hivyo itavuja na ikivuja itaua watu kama vile imeua watu huko kunaitwa Mai Mahiu. So wanasema mkiona maji imeanza kutoka na nyinyi mtoke kwa manyumba. Na hivyo ndivyo tunafanya. So water level ilikuwa imefika mahali penye tunaona hapa ama ilikuwa iko Acha nikuonyeshe hivi. Unaona hii choo hapo vile tu iko wet. Level ilifika hapo. Hivyo pote angalia ile vile iko wet. Pali pako wet kwenda chini. Hiyo yote ilikuwa maji. Huwezi jua mto uko wapi na mchanga iko wapi mahali unaweza kanyaga. Ukianza hiyo maji ikianza kutoka. Usiku mafuriko yakianza. Iliwapata vipi? Mlikuwa mmelala ama ilikuwa ni mchana ama what exactly? Tulikuwa tumelala sisi. Hatukuwa tunajua. Sasa maji imejaa. Alafu tukatoroka, tukaamka. Mimi kwanza nikaamka nikaamsha watoto nikawaambia tafadhali tutoke kwa sababu naona kama kifo kimefika. Tutoke. Hatukuweza kuokoa kitu yoyote hiyo siku. Ilijaa mara moja mpaka kwa madirisha. Sisi sasa hiyo tumeshatoroka tumesema twende tuokoe uhai tukaenda. Alafu watu wengine walikuwa wamefungiwa hapo, kuna nyumba zingine hapo ziko za majirani. Red Cross wakakuja wakaokoa hapo. Wakawatoa. Poleni. Poleni sana. Namba yako ya simu. Ungependa watu wakufikia ama wakufikie vipi sasa? Labda utapeana namba ya simu? Niko na simu lakini kwa sasa hii imeisha moto. Unaweza tu namba yako ya simu. 0726. Sema kwa sauti. 0726 350 454. Inatoa jina 0726 Sofia nani? Machoka. Hebu rudia. 0726 350 454. Okay. Nacho nikuuliza mama. Mafuriko ya saa hii kwa sababu nikiangalia hapa nyuma kidogo mvua pia ilikuwa zinanyesha. Ishawaifikia at this level ama hii ndio ama mimi ni mkaaji wa hapa. Umekaa miaka mingapi hapa? Zaidi ya 20 years. 20 years. Zaidi. Na haujawahi pata experience kama hii? Sijawahi ona maji imekuja kiasi kama hii ilikuja. Ndio inakujanga lakini haifikangi hiyo level ilifika. So tuseme kando na mafuriko ya mvua pia unalalamikia pia kuhusu hizo dams ambazo zinafunguliwa huko. Ndio pia zina fuel zaidi maji. Na wakati wanafungulia afadhali wanafungulia mchana sio usiku. Kweli. Yes, juu watu wengi watakufa usiku. They are unaware. True. Okay. Sawa sana. Asante. Pole sana. Watu na watakusaidia mahali wataenda. Unaishi wapi? Pale. Pale. Ni vile tu hapa hakuna daraja. Sasa lazima nizunguke hivyo na hiyo daraja pale imeloa maji. Tutakanyaga maji ndio tuingie ngambo hii nyingine ndio tufike home. Sawa. Asante. Thank you. Utapita kweli. Kana pale nimeona nataka kuchukua hii content fit. Wacha ni Mr. Na kwanza leo. Tumefanya mbaya. Nenda kutaana pia tusanya. Tunafanya hivi kuja na
damu yenyewe sasa inafaa muende nchini, muende kufanya hiyo zishikanishwe. Second lady. Wapi? Kweli kataza. Next time unaingia kwa balo. Kuna sura yako hapa na uweke at the same time unasikiaje? Don't vote for this guy. Mbona ukienda fikiri tukaenda nyumbani mapema? What's up, man? Don't get wet. Tuna recording 1 hour.